ni kweli tuko na pending bills. Mimi vile ningependa kuwauliza tu contractors, kwa sababu wengi wetu ni magavana wapya, watupatie time to audit, tujue hizo pending bills ili enkaiwa aje, ndio tuweze kuwalipa, tuwapatie pending, tuwapatie payment plan. Yeah, with payment plan we'll be able to pay them. Lakini sasa uwezi kuamka ukalipa kitu kama hujakielewa. Unaweza kulipa na uingia kwa shida. Sisi hatukatai kulipa watu, tutalipa watu. Lakini watupatie tu time kidogo ndio tuweze kuangalia hizo pending bills vizuri. Kwa sababu hata kuna county zingine barua zimetoka kwa anti-corruption. Unaambiwa kama hii ni legal bill. Hii legal bill ya pesa hii mingi ilikuja aje? Si lazima vitu kama hizo ziangaliwe. Ya, yeah, hatuwezi tu kukimbia kuenda kulipa vitu hivyo. Hii ni pesa ya mwananchi, na ikiwa pesa ya mwananchi lazima ichungwe.